wameenda wakisema wamevunga hii club, wamevunga hii club, wengine wakitisha pesa wapatiwe. Hiyo ni mambo ambayo watu my members wamekasirika sana na wamesema hiyo sio mzuri, na wangetaka county commissioner wa Embu aangalia watu sana, kwa sababu wanaharibu jina ya national government. Mkubwa wetu governor na tumempenda, anjue sisi ni watu yake, na biashara ya clubs ni biashara halisi. Kwa vile hakuna mtu anauza pombe mbaya, huyo mtu anavaa apatiwe barua na endelee kufanya biashara yake vile ilivyo. Clubs, mashule ingine na makanisa imekunja juzi juzi na imekuta clubs kiendelea. So hiyo mashule na hiyo makanisa ndio inafaa itoke hapo, kwa sababu ndio ilikuja bali watu wengine wako, kama ni sheria itafuatwa. Watu wengi sana wamekasirika, kwa sababu ile inspection ilifanywa juzi juzi, wengi wao vilabu zao hazikuenda kuangaliwa. Inasemekana hiyo clubs ziko kwa areas ambazo sio gazetted. Na sasa vile wanajiuliza, kama club iko pahali sio gazetted, kwa nini sio gazetted? Silianza na mna, those areas silianza na mna gani? Si hata hiyo ilianza kama kijiji, alafu ndio ikakuwa na manduka, alafu ikawa commercial, si ndio ikawa gazetted?